mstari ule mstari ule wa mstari wa 15:16. And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Mstari wa 15. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Alafu mstari wa 16 hapo inaendelea kuhusu maandiko matakatifu, sio? Maandiko matakatifu. Kwa kuwa all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Hiyo yote ni kazi ya maandiko. Kwa hivyo maandiko ni muhimu sana. Scriptures are very important. Na maandiko inatosha. Maandiko inatosha. Ndiyo maana, ikiwa, na look here, kama tulihitaji, if we needed sound doctrine, kama tulihitaji maandiko mafundisho mazuri, we were going to get that from the scriptures. Tulikuwa tuyapate kutoka kwa maandiko. If we needed correction, kama tulihitaji kurekebishwa, we have to be corrected by the scriptures. Lazima turekebishwe na maandiko. Is that right? If we need to be rebuked, kama tunahitaji kukemewa, it is with the scriptures. Ni kukemewa na maandiko. We need godly instructions. Tukihitaji mashauri ya Mungu, yeah, we get it through by the scriptures. Tunayapata kwa maandiko. So the scriptures have everything. Kwa hivyo maandiko yana kila kitu. Is that right? If we need to be perfect, tukihitaji kuwa wakamilifu, it will be that the scriptures will lead us into that perfection. Ni maandiko yatakayotuongoza katika ukamilifu huo. Is that clear? So the scriptures have everything. Kwa hivyo maandiko yana kila kitu. Na ndio maana nataka msikilize vizuri. Na ndio maana nabii alipotumwa, yeye hakutumwa kutuletea mambo yaliyo nje ya maandiko. Mungu alituhudumia kupitia nabii kupitia maandiko. Na yeye mwenyewe alipomuongoza, alipokuwa anataka kutunenea, alimuongoza nabii kwa maandiko, na yale aliyotunenea yakawa yanatoka kwa maandiko. Is that clear? See, so you can see all that we need, or rather there is no other truth outside the scriptures. Kwa hivyo naweza kuona hakuna ukweli mwingine wowote nje ya maandiko. Nje ya maandiko. Leo sasa kutoka uwanja wa evangelisti, from the evangelistic field, Mungu alikuwa sasa anatuelekeza katika eneo lingine ambalo ndio kilikuwa kiini au kusudi la Mungu mleta mtume nabii kulihubiri neno. That is mstari wa pili wa mlango wa 4, to preach the word. Na tunasema ukitaka kanisa, anza na neno la Mungu. We start with the word. Kuna watu wengine ambao wanaweka mambo mengine, wanaona kama ni muhimu sana nje ya maandiko, lakini maandiko ndio msingi wetu katika mambo yote, katika imani yetu. Na katika biography ambayo tulikuwa tunaangalia, tulikuwa ukurasa wa Chapter 85.
Page 35. Vitabu vyenu page 35. Lakini ukurasa wenyewe ni wa 84. Are we together? Yeah, 84. Vitabu vyenu ni page 35, you say? Ukurasa wa 35. Right now, sasa, this is wilderness visions fulfilled. Now ulikuwa mwaka wa 1960-61. Maono ya mbugani ya kitimizwa mwaka wa 61. Ulikuwa ni mwaka wa 1961. Okay. Mambo mengi yalikuwa, sikiliza, nabii alipokuja, mambo mengi yaliokuwa na mitume, kanisa lile la kwanza yalikuwa yamepotea, si kweli? Mafundisho yalikuwa yamepotea. Yalikuwa yamepotea. Ibilisi alikuwa ameingia, akaingia mpaka akawa, tulisema akawa aposo, ibilisi akawa kila kitu kanisani. Na yeye ni nani? Ni ibilisi tu. It's just like today. Kama leo tunasema the Satan today is a believer of the message. Ibilisi leo ni muamini wa ujumbe. Ni dada na ni ndugu. She is a brother, is a sister. And who is he? Satan himself. Ibilisi mwenyewe. Jaribu kumwambia yule anayejiita dada neno, uone vile atarukaruka. Unaona hivyo? You see that? See? Nabii akasema you give her the what? Na wali chesi, mjaribu na neno hiyo utajua yeye si dada. Ni ibilisi katika ujube. Si. Yeye ni amekuwa kila kitu katika ujube. Si. Right? Now, so William Branham returned to Jeffersonville around the 1st of June. William Branham alirejea Jeffersonville hapo kama mwanzo wa June 1961. Mwaka wa 61. Usually his wilderness adventures refreshed him. Kwa kawaida kama matembezi yake mbugani yalimtia nguvu mpya. But this year, lakini mwaka huu, his late spring hunting trip, msimu wake wa kuinda wa kuchelewa, amechelewa kwenda mawindoni, amechelewa msimu huu to northern British Columbia. Huko upande wa kaskazini wa British Columbia. Had sent him home feeling depressed. Kulimfanya arudi nyumbani akiwa ameshushwa moyo. There were several reasons for his depression. Kulikuwa na sababu kadhaa za kushushwa moyo kwake. Sababu kadhaa. Kulikuwa na sababu. Yeah. After he spoke, that is moja. After he spoke to the Chicago Ministerial Association, tulipitia jambo hilo. Baada ya kunenea muungano huu wa huduma wa Chicago, a tremendous spirit of humility and love had filled his audience. Roho kuu ya unyenyekevu na upendo lijaza kusanyiko lake. Hilo. Mkutano huo uliingiwa na hali ya unyenyekevu na roho ya upendo. Na roho ya upendo ule mkutano baada ya kuunenea. 70 ministers of the gospel had told him they were going to come to Jeffersonville and get baptized in the name of Jesus Christ. Wahudumu kama sabini wakasema wakamwahidi wangekuja Jeffersonville ili wabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Over a month had passed since that day. Zaidi ya mwezi ulikuwa umepita toka siku hiyo. And none of those ministers had come. Na hata hakuna mmoja wa wale wa huduma walikuwa wamekuja. Nor had any of them called to tell him why. Wala hakuna yeyote aliyepiga simu kumweleza kwa nini. He could only assume they had changed their minds. Angewazia tu kwamba wamebadilisha nia zao. Have under pressure from their supervisors. Labda kutokana na msukumo kutoka wasimamizi wao.
The Chicago Ministerial Association shirika la wahuduma wa Chicago was just part of the reason for his discouragement. Ilikuwa tu ni sehemu moja tu ya sababu zilizo mshusha moyo. Ulikuwa na sababu zingine. Far more troubling lililomsugua zaidi wa rumors ilikuwa ni uvumi. He was hearing uvumi ambao alikuwa akisikia about people kuhusu watu who believed he was actually Jesus Christ. Walioamini kwamba yeye alikuwa ndiye Bwana yetu Yesu Kristo. Hilo ndio limsugua zaidi. Baadhi ya mambo yaliyomshusha moyo, hilo ndilo limsugua zaidi. Kwamba kuna watu wengine walioamini kwamba yeye ni Bwana Yesu Kristo. Yeye ni Yesu Kristo. Kwa watu wana mambo mengi. Hata wazungu na wazungu kwa sababu wana hata wao wanaenda wazimu hata kuliko Waafrika wengine. Unajua kuna wengine ambao wanabatiza katika jina la William Branham. He first encountered this problem the year before. Kwanza alikutana na shida hii mwaka mmoja ambao ulikuwa umepita. While fishing with some Christian men. Alipokuwa akivua samaki na watu fulani wa Kristiano. They astonished him. Walimshangaza. When they asked him if he was the Christ. Walipomuuliza kama yeye ndio Kristo. The anointed Messiah. Yule masihi aliyepakwa mafuta. Of course he said no. Kwa kweli alisema la. And he warned them. Na akawaonya. That kwamba they could ruin his ministry. Wangeharibu huduma yake. If they spread such a lie. Ikiwa wangeeneza uongo kama huo. He hoped that would end it. Alitarajia hilo lingekwisha. Hilo ingemaliza jambo hilo. But rumors circulated about other people. Lakini the same idea. Lakini ufumi ukaendelea kuenea. Uliendelea na watu wengine waliokuwa na wazo kama hilo. When he prayed about this problem. Alipoombea kuhusu shida hii. God directed him to Luke 3:15. Mungu alimwelekeza kwa Luka 3:15. Mungu akamwelekeza kwa Luka mlango wa 3 mstari wa 10. And as the people were in expectation, no man mused in their hearts concerning John, whether he was the Christ or not. John answered, saying unto them all, I did baptize with the water, but one mightier than I cometh, the latchet of whose shoes I'm not worthy to loose it. He shall baptize you with the Holy Spirit and with the fire. Basi, watu walipokuwa wakingojea atakayetokea. Soma tena. Basi, watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakawaza mioyoni mwao habari za Yohana kama labda yeye ndiye Kristo. Kama labda yeye ndiye Kristo. Kristo. Lakini unajua alikuwa mtangulizi wa kuja kwa Bwana kwa kwanza. Yohana alijibu. Kama ukijana na lala tuweke nje. Huyu. Apigwe na upepo tuweke mtu mwingine hapo. Hebu yamsha. Enda lala pale nje. Kuzi mtu mmoja aje hapa. Acha apigwe na upepo kidogo. Ndugu mmoja akia. Brother come in here. Asika hapo apigwe na upepo. Asiende kulala kwa nyasi. Haya. Tuendelee. Sasa watu walikuwa walipoangalia wana walikuwa wakitarajia au huyu anaweza kuwa ndiye yule masihi tumekuwa tukigongoja. Kwa hivyo sikiliza, hiyo ni kumaanisha kwamba mtangulizi wa kuja kwa kwanza kwa Bwana alichukuliwa kimakosa
watu walimchukua kimakosa, wengine walidhania yeye ndiye Masihi. Mtangulizi wa kuja kwake kwa Bwana kwa pili pia yeye akachukuliwa kimakosa, wengine wakadhania yeye ndiye Masihi. Mzasikilia? Sasa alipokuwa kusumbuka na jambo hilo, Mungu mwenyewe akamwelekeza kwa maandiko. Let me tell you brethren. Unaona sasa umuhimu wa maandiko? Yeah? Akumpa ndoto. Akamtumia malaika mwenye mabawa. Malaika anaweza kuja mwenye mabawa, lakini awe yale anayonena si nini? Si maandiko. I hope you understand. Watu wengine wanajaribu kuweka imani yao juu ya kitu kingine nje ya maandiko. Si chochote, sijali ni nani, lazima kila kitu kiwe msingi wake kupatikana katika nini? The scriptures. Unaonaje, hebu niwaambie. Unaonaje kama tungekuwa na maandiko as the standard? Na Mungu tena ameweka another standard wapi? Pale na ingine pale na ingine pale. Kila mtu angekuwa akisema usikuamini hii yangu hii utapotea. Sababu pia ni ana standard yake na ingine kule. Lakini namshukuru Mungu ya kwamba kila kitu kikizunguka kinaishia kwa maandiko. That's why this book is written and closed. Nasema yatosha. Nasema usiongeze wala usipunguze. Tutakuja kueleza, tutakuja kuhimiza mambo hayo siku moja, maybe. We shall try to emphasize on that one of these days. Maandiko. Acharudisha kwa maandiko. Alipokuwa akisumbuka, alirudisha kwa maandiko. Akamwambia, akamuonyesha kuna mwingine aliyepitia jambo kama hili. Si? Jambo kama hili. Si? Yeah. So akamwelekeza kwa andiko hilo. He directed him to that scripture. Which said, lililosema, the people are in expectation. Watu walikuwa wana matarajio. And all reasoned in their heart about John. Na wote wakawazia mioyoni mwao kuhusu Yohana. Whether he was the Christ or not. Labda yeye ndiye Kristo au la. Bill saw the similarities. Bili akaona kufanana kwa hali hizo. Still, hata hivyo, these rumors bothered him because uvumi huu ulimsumbua kwa sababu he didn't know how to stop such a fallacy from spreading. Hakujua vile angesimamisha, angekomesha uzushi huu kukomesha kuenea kwake. One night in Dawson Creek. Usiku mmoja huko Dawson Creek. Bill was talking to people after the service. Bill alikuwa akizungumzia watu baada ya mkutano. When a man came up to him and wanted to confess his sins. Mtu alipokuja mbele zake akitaka kukiri au kutubu dhambi zake. Bill didn't understand what he meant. Bill hakuelewa alichomaanisha. So the man took out his wallet. Kwa hivyo mtu huyo akatoa pochi yake and showed him a card that said, na akamwonyesha kadi iliyosema, William Branham is my lord. William Branham ni bwana wangu. Aghast, akishangaa, Bill questioned the man. Bill akamuuliza mtu huyo a question, akamhoji. Bill akamhoji mtu huyo until he was certain it wasn't a joke. Hata akathibitisha kwamba alipothibitisha kabisa kweli huyu mtu nilikuwa nafikiri ni mzaha anacheza, lakini kumbe achezi, anamaanisha. See, this incident upset him so much. Tukio hilo lilimsumbua sana, so much that he trembled for days. Sana hivyo kwamba alitetemeka kwa siku kadhaa. He kept thinking how tragic it would be. Akaendelea kufikiria vile ingekuwa ya tragic. Ingekuwa mbaya. If after spending all of his adult life working for the honor and glory of Jesus Christ, kama baada kutumia muda wake mwingi
tangu aya mtu mzima kumuinua kumuinua au kumuinua kuinua utukufu wa Yesu Kristo, he ended up angeishia being remembered as an antichrist. Angeishia kukumbukwa kama mpinga Kristo. Mtu mmoja aliyeishi duniani alikuwa mpinga Kristo. He couldn't stand the thought of such a horrible possibility. Angevumilia, angestahimili wazo. See, jambo au tukio kama? Kama hilo. Wazo la tukio kama? Hilo. Would it be, wouldn't it be better for him to die right now? Je, hangeku afadhali afe wakati huo huo? Rather than give this heresy time to spread, kuliko kupatia uzushi huu nafasi kuenezwa, kuenea. When he got to bad, that is Southwick's. When he got to Bad Southwick's cabin, alipofika katika nyumba ya Bad Southwick, Father No, iliyokuwa kaskazini zaidi, he considered having a hunting incident, an accident. Yeah. Unajua si alikuwa anaelekea kule Mamidoni. Yes. Kwa hivyo alipofika kwenye kibanda kile cha rafiki yake, yule you remember yule kiongozi wa ilikuwa isa guide. Yes. Isa guide kule Bugani. Of course. Si akafikiria je, sinaweza kule na kule nijiue. Alafu itakuja kusemekana kwamba nilikufa kwa ajali ya kuinda. Nikiwinda, nilikufa nikiwinda, nilipata ajali nikiwinda. Akaanza kuwa na wazo. Then he thought. Alafu akawazia. Na naangalia watu wengine vile wanapenda kuita Mungu. Tulikuwa na ndito. Ndito mnakumbuka? Nimesikia, I don't know how true, but I had he died a few years back. Tulikuwa na ndito, ndito yeye mwenyewe mnakumbuka. Wengine wenu pengine mlimuona. See, tulibatiza ya hapa Darasha Forest, hapa Rabini, hapo Dan. See, miaka 70s. Nilienda kuhubiri kule. Alikuwa mmoja wa watu ambao walibatizwa pale. Na immediately, yeye akawa ni Mungu. Kwanza alianza yeye ni mjumbe wa nane. Tena mwisho yake akawa ni Mungu. Hatukushuhudiwa na mtu mmoja hapa aliyetoka kule lake. Bila walikuwa wanamwabudu. Vitu tulienda hapa kwanza waliamia hapa inaitwa Beyond Kitale. Wait, we for that place. Kapenguria. Nienda Kapenguria. Tukaongea mpaka asubuhi. Na wakati huo wamefanya mambo mengine kule mabaya mpaka wako na kesi kotini. Asubuhi yake tulienda kotini. Kusikia kesi yao. Tulienda hapa Rabini na Sila siku moja hapa Rabini. Kuongea na yeye kuhusu ushupavu wake huo. Si. Tukaongea. Si. Nikamwambia, baada ya alianza mafundisho ya polygamy. Nikamwambia kama unaamini mafundisho haya si you practice. Na uniambie nije nione mke wake yule mwingine umeongeza. Alisimama akaniambia, na ukija hapa kufa. Nikamwambia mimi akaniambia bara kodi power. Nikamuuliza kuniua? Yes. Nikamuuliza hata sasa? Niwataka nikwambie aseme hata sasa nimwambie niue. Akasema Mungu akuhurumie. Nikamwambia Mungu akuhurumie. Tulienda kule nyumbani tukakula mahindi ya boiled maize. Tulipewa boiled maize na mke wangu. Sila is soft. I'm sorry to say. Is too sorry, mtu ni babu. Mimi si babu, mimi naona grandfather. Tulipokula mitungo hiyo wakati nakuja, Sila ananiambia, sasa unaona? Aliona mimi ni mkali sana. Kama huyo mtu ungekuwa mkali sana kwake hatungekula mitungo. Tungeenda kula mitungo au tukemea mtu. Me, I'm not your grandfather, me. I'm not your grandfather. Ah, bana, mimi si babu. Babu na nyanya ni wazuri, ni wapole. Yeah, I'm not a nyanya, mimi si babu. Mimi si babu ya mtu. Forget about that. Counting out when it comes to that. Ikiwa ni kusimamia neno, tunasimamia vile nini? Ilivyo. Na kama umekosa, we tell you the face. Alafu tunaenda kazi nyingi? Tunaenda kazi nyingi ya tumemaliza.
na alito nilimalizana nao mimi. Anyhow, yeye mwenyewe alienda kawa ni Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi. Wanawake walienda wakapigia magoti wakamwambia muumbaji wangu, muumbaji wangu. See that spirit? That spirit. And things have happened. Things have happened. Tina tuna aguru hapa sana. Nataka nyanyini hapa. Aguru. Na ni mkora wa mtu. This fellow anasoma vitabu vya ujumbe ambavyo hana ufunuo, anaenda kutwist awe ni yeye. This fellow. Waje kidogo. Wale ambao mmevaa magunia mnaenda kwa hiyo mtani yake. Moja siku hizi juu mtajivisha shingo gani? Because that guy is going to be exposed. He's a devil in the band. Ni ibilisi ndani ya ujamaa. He has nothing. He is nothing. He is nothing but a crook karao. Right? Nothing. The fellow is nothing. And I saw my vitabu ya ujumbe na sema juu ya sikio white horse. Sikio white horse. White horse and white horse. Anyhow, don't worry. Sisi si wa kudanganywa. One night. Juzi hapa tulinena maneno haya tukasema kwa nini wana wa Mungu hawezi kudanganywa. Na tukasema kwa sababu mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu mwana wa Mungu, Mungu ni roho na mwanae ni roho. Na roho ndiye aliandika Biblia. Sasa huwezi kuda kujakatanya mwana wa Mungu. Sababu mwana wa Mungu ndiye mwenye neno hilo unajaribu kujaribu kupindua. Yeye kwanza yeye unajaribu kuambia yeye ni neno hilo. I hope that is clear. It's just no way. There is just no way you cannot mislead. Hakuna njia huwezi kumdanganya ama kumongoza vibaya. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. You can't. You cannot. You cannot. You cannot. Unless you are dealing with a human being, not the Holy Spirit in the man. Labda wewe unatenda na mwanadamu lakini sio roho wa Mungu ndani. Ah, tukijaribu sasa kidogo. Nataka kuja, kuja. Skuzie, nasikie wapi? Hapa. Chukua kuja hapa. Kuja. Kuja huyu kadogo aje hapa. Hawa zatosha. Kuja kati hapa. Na wewe kati hapo. Ah, so you still need a diatia. Na watu wewe, ikizi maisha. Na let's continue. So, kwa hivyo kwa hivyo alikuwa anawaza sasa vile naweza how we can play hunting accident. Ambapo atakufia wapi? Atakufia kichakani. Just to go out of this problem. Ili aweze kuondokea shida hii. Then he thought about a 6-year-old son. Hapo kafika kawaza kuhusu kijana wake wa miaka 6. Alikuwa miaka 6. Who is that? Joseph was 62. Joseph was born in 19 around 56. Yeah, 56. And he changed his mind. Akageuza nia yake. Now that he was home. Sasa alikuwa kwamba. Sasa kwamba alikuwa nyumbani. His distress grew worse. Mahangaiko yake yakazidi. He learned that two men. Akajua kwamba. Akaja kusikia ya kwamba. Watu wawili. Who attended Branham Tabernacle. Waliohudhuria maskani ya Branham. Were saying the same thing. Walikuwa nasema kitu hicho hicho. Jambo hilo hilo. As that deluded man in Dawson Creek. Kama vile mtu alichanganyikiwa huko Dawson Creek. Aliyedanganyika wa huko Dawson Creek. Think of it. Wazia hilo, juu ya hilo. Two men from his own congregation. Watu wawili wa kusanyiko lake, kutoka kusanyiko lake. Who thought he was the Lord Jesus Christ? Waliowazia kwamba alikuwa yeye ni Bwana Yesu Kristo. Yeah, alikuwa ni Bwana Yesu Kristo. How could that be? Hiyo ingewezekanaje? Surely, kwa kweli, they'd heard him preach that Jesus Christ was supreme deity. Walikuwa wameshasikia akihubiri kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu. Mungu ya, Mungu mwenyewe. They were mistaking the message for the message. Walikuwa na wakichanganya mjumbe na ujumbe. Na ujumbe. Or more precisely, au kusema wima zaidi, zaidi. They were mistaking a son of man. Walikuwa na wanachanganya mwana wa Adamu for the son of man na mwana yule, na yule
mwana wa Adamu. Mungu mwenyewe. Ambaye ni Mungu mwenyewe. He fully cut into Bill's heart multiply. Ujinga wao. Choma moyo wa Bill. Kwa ukindani zaidi. Moyo wa Bill. Kilindi zaidi than he could bear. Kuliko vile angestahimili. Something drastic had to be done. Jambo la la haraka lilistahili kutendwa. Even if it meant his leaving the ministry forever. Hata kama ingemaanisha kuacha huduma milele. He closed his office. Akafunga ofisi yake. Jambo la kwanza akafunga ofisi yake. Put his house up for sale. Akatangaza nyumba yake kuwa inauzwa. And canceled all his preaching engagements for the rest of the year. Nakahairisha nakatupilia bali akavunja mipango yote ya mikutano aliyokuwa amepanga mwaka huo. Then told everyone to stay away and leave him alone. Alafu akamwambia kila mtu akae mbali na wamwache peke yake. For a week. Kwa juma moja. He trembled nervously. Alitetemeka. And he cried in such agony of spirit. Nakalia katika ndani ya utungu mwingi wa kiroho. That he wondered if he was losing his mind. Hivi kwamba akashangaa kana kwamba alikuwa narukwa na akili na kichwa. His only solace came on Friday. Faraja yake ikatokea siku ile. Ilitokea siku ya Ijumaa. June the 9th. Mwezi wa 6 tarehe 9. 1961. Mwaka wa 61. When God showed him a vision. Wakati Mungu alipomwonyesha ono. Alipomwonyesha ono. He saw two men from his church standing next to a pond. Aliona watu wawili kutoka kusanyika kanisa lake wakisimama kando ya kidimbwi. Playing with a little yellow and black snake. Wakicheza na nyoka wa mweusi na nyero mnamwita aje? Majano mweusi. Ndio wakicheza na nyoka hii. Watu wawili kutoka kanisa lake wakicheza na nyoka moja aliyekuwa rangi majano mweusi on the ground. Akiwa chini. Bill walked up to the men and warned them. Bill akaenda kwa watu hawa na kuwaonya that the snake was poisonous. Kwamba huyu nyoka alikuwa na sumu. Alikuwa mwenye sumu. Suddenly, ghafla, the serpent lashed out and struck him on the leg. Nyoka akaruka na akamuuma mguuni. Quickly, kwa haraka, he jumped back so he could examine his wound. Aliruka nyuma, akaruka nyuma ili aweze kuangalia kidonda hicho. Au jeraha hilo. Pulling up his pant leg to expose his skin. Akiinua mguu wa kifuta suruali yake juu aone jeraha. He saw blood oozing from two fresh fang marks next to a previous snake bite. Akaona damu ikichurizika kutoka kwa pahali meno mawili alikuwa yameuma karibu na pahali alikuwa ameumwa mbeleni. Jeraha lingine ambalo alikuwa limepona alipokuwa ameumwa hapo mbeleni. At first he was worried. Mara ya kwanza alikuwa na wasiwasi. This is a vision, eh? Yeah, remember it's a vision. At first he was worried. Mwanzo alikuwa na wasiwasi. Then he noticed his blood was so thick. Alafu akaona kwamba damu yake ilikuwa nzito sana. That the poison wasn't affecting him. Hivi kwamba sumu haikuwa inamdhuru. Picking up his rifle. Akiokota bunduki yake. Akichukua bunduki yake. He shot the snake in its midsection. Akapiga yule nyoka risasi katikati ya mwili. Mm-hmm. Sending it into a frenzy of riffing. Akaifanya igae-gae. Riffing contortions. With great difficulty. Ikiwa na kwa ugumu mwingi. Bill was trying to aim at the small squirming head. Bill alikuwa anataka kulenga. Alikuwa analenga kwa ugumu sana, alikuwa analenga kichwa
so he could finish it off. Ili aweze kumuua kabisa. One of the men said, mmoja watu hawa akasema, don't use your gun. Usitu. Usitumie bunduki yako. Use that stick over there. Tumia kile kijiti pale. As Bill was reaching for the stick, Bill alipokuwa anaendea kijiti, the snake slithered into the water and disappeared amongst the pond reeds. Nyoka akanyemelea akaingia katika kidimbwi na akajificha katika majani yaliyokuwa katika kidimbwi. Bill said, Bill akasema, Now these brothers now sasa these brothers will realize how dangerous that snake was. Sasa ndugu hawa watatambua vile huyu nyoka alikuwa hatari. But it can't do much more harm. Lakini sasa hawezi kudhuru sana. Because it's mortally wounded. Kwa sababu amepata jeraha la mauti. On Sunday morning, Jumapili asubuhi, he told this vision to his congregation. Aliambia kusanyiko lake kuhusu ono. Akaambia kusanyiko lake kuhusu ono hili. Then he said, alafu akasema, kumbuka aliwaambia kuhusu ono hili. Na kumbuka hapa kuna ugumi huu ambao unaendelea wa shetani akifanya wengine kwa mimi. Then he said, alafu akasema, I've always wanted to be a true servant to Jesus Christ. Wakati wote nimetaka kuwa mhuduma wa kweli kwa Yesu Kristo. My Lord and Savior. Bwana wangu na mwokozi wangu. Even though I've made mistakes, ingawa nimefanya makosa mengi, yet in my heart I love him. Hata hivyo katika moyo wangu nampenda. I've always wanted my ministry to be clean. Wakati wote nimetaka huduma yangu iwe safi. But now, lakini sasa, a heresy has risen among you. Uzushi umezuka miongoni mwenu. That has forced me to leave the ministry. Ambao unanilazimisha kuacha huduma. Some of you have taken me from my place as a brother or a minister. Wengine wenu wamenitoa kutoka kwa nafasi yangu kama na mahali. Mahali pangu kama ndugu na mhuduma. And are calling me Jesus Christ. Na wananiita na mnaniita Yesu Kristo. Don't you realize that would brand me as Antichrist? Hamoni hilo litanifanya niwe mpinga Kristo? And I'll meet God as a quitter before I would meet him as an Antichrist. Na afadhali mkute Mungu kama afadhali nikutane na Mungu siku hiyo nikiwa niliyawacha huduma yake kuliko kukutana yeye niliyepinga yeye. Niliyempinga. I have received letters and phone calls from different places. Nimepokea barua na simu kutoka sehemu mbalimbali. Asking me if I believe that I was Jesus Christ. I was Christ. Nikiulizwa kama mimi ndiye Kristo. Brethren, ndugu, that's a horrible, disgraceful, ungodly lie of the devil. Huo ni uongo mbaya na mwovu wa ibilisi. I am your brother. Mimi ni ndugu wenu. Today, leo, I hope that error receives a deadly wound. Natumaini uongo huo utapata pigo la mauti. And will die out quickly so I can return to my ministry. Na utakufa haraka ili niweze kurudia huduma yangu. Until then, hadi itakapokuwa hivyo, I'm asking all of you to pray for me. Na wauliza nyote kuniombea. If you ever believe me to be a servant of Christ, kama umewahi kuniamini kuwa mhudumu wa mtumishi wa Kristo, remember, kumbuka, thus says the Lord, hivi asema Bwana, that thing is false. Jambo hilo ni uongo. It's wrong. Ni makosa. Have nothing to do with it. Usiwe na lolote kuhusu hilo. Kuhusiana na hilo. I'm your brother. Mimi ni ndugu yenu. Monday morning, Jumatatu asubuhi, these two men came to Bill's house and apologized. Watu hawa wawili wakaja kwa nyumba ya Bill na wakaomba msamaha. He felt relieved. Alisikia ambaye amepata mzigo kama mzigo umeondoka. And somewhat comforted. Na kwa njia moja akapata faraja. Amefarijiwa. At least enough to reopen his office. Akaona amefarijiwa cha kuweza kufungua ofisi yake. And take his house off the market. Na kuondoa tangazo hilo kuuza nyumba yake kwa soko. But he did not schedule his preaching engagement.
we shared your spiritual engagement. Lakini hapo mikutano yenyewe panga upya. Hakupanga upya. Choosing rather to wait and see how the Lord will lead him. Akachagua kungoja aone vile Bwana atakavyomuongoza. A few weeks later, majuma machache baadaye, God showed him another vision. Mungu akamwonyesha ono lingine. In this vision, katika ono hili, he was standing on the side of a mountain above the timber line. Alikuwa anasimama kando ya mlima baada tu ya msitu. Kule juu. Kwenye baridi za hii mahali msitu kuna hii miti inaishia, looking at a panorama of deep valleys, akitazama chini uzuri wa mabonde ambayo yana high peaks na vilele vya milima. He saw a large deer like animal, akaona mnyama mkubwa anakaa kama paa, standing on a shale covered slope, akisimama juu ya mteremko ambao ulikuwa na mawe. Yeah, mawe, miamba hii, miamba ya mawe. He wasn't sure that what it was. Hakuwa na hakika huu mnyama alikuwa ni mnyama gani. It's a vision. It definitely wasn't a moose, because moose have panned antlers. Hakuwa huu mnyama anaitwa moose kwa kuwa moose ana pembe ambazo zina zina branches, zina kama matawi hivi. Zimegawanyika. The flat. Na tena this creature looked more like an elk or a caribou. Mnyama huyu alionekana kama aina hiyo inaitwa elk ama caribou. Hawa ni wanyama ambao wengine hatuko nao hapa, kwa hivyo huwezi kusema ni mnyama fulani hapa, sio? Ndiyo. Mnyama wa huku. He had never seen. Yeah. Except that it was chocolate brown in color. Isipokuwa rangi yake ilikuwa ni kama ya hudhurungi. All the caribou he had ever seen were battleship gray in color. Wanyama ambao na ile ya karibu ambao alikuwa ameona hapo awali wana rangi ya kijivujivu. The antlers of this creature, pembe za mnyama huyu, were also peculiar. Pia zilikuwa si za kawaida. Elk antlers branch off into mini spikes all the way up the main stay. Pembe za elk huwa zinagawanyika kama matawi hivi. The antlers of caribou, pembe za caribou and reindeer, na reindeer have fewer branches, zina matawi machache, which usually begin high up on the main stem, na kwa kawaida huanzia juu ya mwisho wa pembe. Instead of spikes, na badala ya zile nchi ambazo zinadunga, caribou antlers are thicker pembe at the tips. Pembe za antlers hazijachongoka kule mwisho. And some of the branches are filled in between tips. Na matawi mengine yanashikana, yana kuna vile yanavyoshikana kule mwisho. Giving it a panel look. Ifanye ionekane kama imeku, kama flat hivi. Yeah. Especially noticeable in the forward pointing broad tines, hasa vile zinavyoonekana zimeishia and the way they are pointed at the end, na vile zimechongoka kule mwishoe. The animal in this vision, mnyama huyu katika ono hili, had spike tipped antlers, alikuwa na pembe zilizochongoka like those of an elk, kama zile za elk, but it branched like the antlers of a caribou. Lakini zina matawi kama pembe za caribou. He had never seen anything quite like it before. Bill halikuwa ameona mnyama kama huyu hapo mbeleni. In the vision, katika ono, he shot this dark brown animal at close range. Alimpiga risasi mnyama huyu kwa karibu. Akiwa karibu. Katika ono aliona amempiga risasi na kumua akiwa karibu. Then, halafu,
looking through his field glasses towards the tree like below him. Akiangalia kupitia darubini yake kule chini mahali msitu unafika, he spotted a man wearing a green and beige checkered shirt. Akamwona mtu aliyevalia nguo ya kijani kibichi, shati ya kijani kibichi, that is green ya kijani kibichi and beige na karibu nyeupe, kama katikati ya nyeupe na nyeupe na kama cream hivi, cream shati iko na mistari ya iko na square green na beige kule chini, anamwona na darubini baada ya kuua mnyama. But the distance was too great to tell who it was. Lakini ilikuwa bali sana, angeweza kujua yule mtu ni nani. Making his way down the mountainside, akiteremuka hapo kando ya mlima, he saw a huge silver-tipped grizzly. Akaona dubu aliyekuwa kubwa aliyekuwa na ni kama a grizzly, ni kama silver tipped, alikuwa kama laini ya fedha hivi, yeah. Manyoya yake inakaa kama ni brown, lakini juu inakaa kama hot fedha, kama fedha hivi. The bear attacked him, dubu akamshambulia, and he killed it by shooting it through the heart, na kamuua kwa kumpiga risasi kwa moyo, with a small caliber rifle, kwa bunduki ndogo yenye risasi ndogo. Next, aliyofuatia alafu the vision sprang back to the deer like animal, ono likarudi nyuma kutoka ile mnyama wa mwanzo, with unusual antlers, ambaye alikuwa na pembe zisizo za kawaida. He saw a tape measure laid along one antler. Bill akaona unajua tape. Akaona futi ya kupimia imewekwa juu ya pembe, urefu wa pembe of the trophy head stretched from the base of the skull up the main step to the top point of the antler. Ilionyoshwa. Step imewekwa kutoka upande wa hapa, upande wa kichwa, mahali pepe upande moja imeanza kupitia ile branch mrefu mpaka mwisho. Then he saw, halafu akaona, two small hands, mikono miwili midogo, reach out two small hands, you see, mikono miwili midogo, reach out toward the tape measure in position, iliyoenda kunyoka kushikilia hiyo tape mahali pake. As the vision faded, na ono lilipoendelea kuisha, he heard the angel of the Lord say, akamsikia malaika wa Bwana akisema, those antlers will be 42 inches long, pembe hizo zitakuwa inchi 42 urefu. Watu wa siku hizi wanajua inchi ni nini? Eh? Watoto wa shule wanajua inchi ni nini? Inchi ni centimeter. Na mile ni kama unajua inch na yard na foot. The Americans are still using the English system of pounds. Unga pound moja, si kilo moja, pound moja. Hope you guys know that. Pounds and stones and what? And tons. Now, so 42 inches long, inchi 42. That bear will be 9 feet long. Na dubu huyo atakuwa na urefu wa futi 9. A week later, wiki moja baadaye,
Minor Agenbright called and asked Bill if he would go with him to Alaska. Na kamuliza Bill kama angeandamana naye kwenda Alaska in August, mwezi wa nane, and help him organize two new chapters of the Full Gospel Business Fellowship. Na msaidie kuandaa mikutano, kupanga mikutano miwili ya hawa wafanyabiashara wa Full Gospel. One in Fairbanks. Moja huko Fairbanks. And the other in Anchorage. Na ingine huko Anchorage. Agenbright said he would pay all Bill's expenses on the trip. Agenbright akasema atagharamia safari yote. And even offered to take Bill on a grizzly bear hunt. Na hata kapendekeza akajitolea kumpeleka Bill kuwinda hawa dubu wanaitwa grizzly. Yeah, when Wenye laini kama ya fedha hivi. Yeah, manyoya. Manyoya. Yeah. After their business was done. Baada ya shughuli yao kukamilika. It sounded like the perfect opportunity. Ilisikika kama nafasi. Fursa nzuri sana. Considering his latest vision. Akiwazia kuhusu ono lake hili la karibuni. But when he prayed about it. Lakini alipoomba kuhusu jambo hilo. He felt checked. Akasikia kuonywa. After 2 days, baada siku mbili, he called Minor Agenbright back and said the Holy Spirit would not let him go. Akampigia simu Minor Agenbright na akamweleza kwamba Roho Mtakatifu hangemruhusu kwenda. At least not at this time. Hasa sio wakati huu. Later that summer, baadaye wakati wa joto wa mwaka huo, William Branham preached 3 sermons. William Branham akahubiri mikutano mitatu on Daniel's encounter with the angel Gabriel, kuhusu kukutana kwa malaika Gabriel na Danieli. That's one thing we have not taught here. Daniel 7. Lakini kitabu tunacho hapa ni kisaba za Danieli 7. Ni moja ya vitabu, is one of the most interesting topics. Ni moja ya masomo ambayo yanavutia sana. Kwa sababu ni kama ile tulikuwa nayo hapa, the 7 feasts. Ni kama zile karamu saba. Vito mambo ambayo naona kama ni mambo yaliyokuwa yanaadhimishwa pa pale, kumbe ni mambo yanahusu hata wakati wa baadaye mpaka umilele. Is that right? Exactly like that. On Sunday morning, July 30th, 1961, he preached Gabriel's instructions to Daniel. Akahubiri kuhusu mashauri ya Gabriel kwa Danieli. And that night, na usiku huo, he preached akahubiri the sixfold purpose of Gabriel's visit. Kusudi sita ya kutembea kwa Gabriel. He followed this a week later with akafuatilizia hii wiki moja baadaye na the 70 weeks of Daniel. Majuma sabini ya Danieli. In which he showed ambapo alionyesha how vile the things Gabriel told Daniel, mambo Gabriel alimuonyesha Danieli, alimwambia Danieli about the coming Messiah, kuhusu Masihi ambaye alikuwa anakuja, Masihi ajapo, speak to us today, yananena kuhusu sisi leo, yananena kwetu leo about the second coming of Christ. Kuhusu kuja kwa pili kwa Kristo. Nimesema ni somo moja ambalo ni muhimu sana. Maybe one of these days tutachukua na kuyaweka pamoja na yale mengine. On August 25th, 1961. Mwezi wa 8 tarehe 25 mwaka 61. Bill na Billy Paul went squirrel hunting with the band. Walienda kuinda msongaleri na Banks and David Wood near Salem,
karibu na Salem, Indiana, huko Indiana. And before daybreak, na kabla kupambauka, Bill left his companions off in one place. Bill akawacha wenziwe pale pamoja. And then he drove further along the road. Na hapo akaendelea mbele na barabara. So he could hunt alone at one of his favorite spots. Ili aweze kuwinda peke yake katika mmoja wapo wa sehemu zile zinazo alizozoea kuwinda. Kutembelea if we got to hunt at all. Kama kweli alikuwa anawinda. That is yani kama kweli alikuwa anaenda kuwinda. Kuna na waacha peke yao anaenda kivyake. Si hasa si kuwinda sana. Ni wakati ambao alikuwa ni nafasi aliyokuwa anachukua kuwa peke yake na Mungu. So far kufikia hapa it didn't look promising. Haikuwa inaonekana kuna mafanikio. The sky was a solid sheet of gray clouds. Anga ilikuwa imefunikwa na mawingu. And a drizzling rain threatened to make the day miserable. Now, rasha zilikuwa zinaonekana zitafanya siku iwe isiyo ya kupendeza. Gradually, the horizon grew lighter as dawn approached. Siku masaa ilipoendelea, anga ikaendelea kuwa afadhali. Yeah. He walked along a familiar path. Akatembea kupitia njia ambayo alikuwa ameizoea. Beside the pasture. Kando ya malisho. Eventually, baadaye mshoe took him into an L-shaped patch of woods. Kijiti kikaenda sehemu ambayo msitu ulikuwa umetengeneza shape kama ya L. A place he had hunted with often. Pahali ambapo aliwinda mara kwa mara. He was walking west along the side of a hill. Alikuwa anatembea kuelekea magharibi kando ya mlima. And had just stepped over a log. Na alikuwa tu ameruka gogo. When at the corner of his eye caught what at first he thought was the glimmer of sunrise. Ambapo pembe hapa kwenye pembe ya jicho lake akaona nuru kana kwamba ni jua linalo chomosha. On second thought, kwa wazo la pili, he realized it couldn't be the sun because akatambua haiwezi kuwa jua kwa sababu the glimmer came from the south. Mng'ao huo ulitoka kusini. Looking to the south, akitazama kuelekea kusini, he saw a ball of fire in the air. Akaona mpira wa moto hewani. That supernatural light he had seen many times. Nuru ile ya kiungu ambayo alikuwa ameiona mara kadhaa, mara nyingi. But what lay beneath it, lakini kilichokuwa chini yake, he had never seen before. Hakuwa ameona hapo mbele. Ulikuwa ule mpira wa nuru. Lakini kile kilichokuwa chini yake hakuwa ameona kitu kama hicho mbele. On top of the hill, juu ya mlima, sat what looked like a huge bowl, kulikaa kitu kilichoonekana kama mpira mkubwa, bakuli kubwa, with the two rainbows coming out of it, ikiwa na pinde mbili za mvua zikitoka ndani yake. The rainbows were about 30 feet tall. Pinde hizi za mvua zilikuwa kama futi 30 urefu. And stood side by side. Na zilisimama kando ya nyingine. Forming a double arc. Ikifanya kama pinde mbili. With one stem from each rainbow disappearing into the bowl. Na kila chanzo cha upinde unaingia kwa bakuli. Taking off his hat, akitoa kofia yake, and setting down his rifle, na akiweka chini bunduki yake, he raised his hands, Bili akainua mikono yake, and walked towards the phenomenon, na akatembea kuelekea jambo hili.
Soon he could see a tose and a double arc after all. Na baada alipo karibia kaona si pinde mbili but rather a triple arc. Lakini zilikuwa tatu. A third rainbow came out of a bowl. Upinde wa tatu ulitoka kutoka kwa bakuli. At a 120 degree angle from the other two. Ikiwa na kupindika kwa nyuzi 120 kutoka kwa zile zingine. He stopped within 30 feet of the hilltop. Akasimama kama futa 30 kutoka kilele cha mlima. The rainbows were growing. Pinde hizi za mvua zilikuwa zinakuwa. Expanding. Zikinenepa. Shimmering in the mist as if they were alive. Zikicheza katika ukungu kana kwamba zilikuwa na uhai. Bila yeye. Bila kapaza sauti. Oh God. Eh Mungu. What would you have your servant know? Ungetaka mtumishi wako ajue nini? Like a humble thunder. Kama ngurumo ambayo haikuwa kubwa. Rather, like a rumble thunder. Kama ngurumo ku voice answered. Sauti ikajibu. Jehovah of the Old Testament is Jesus of the New Testament. Jehovah wa agano la kale ni Yesu wa agano jipya. He just changed his mask from spirit to man. Alibadilisha tu umbo lake au kinyago chake kutoka roho kuwa mwanadamu. Remain faithful. Kaa mwaminifu. Dumu mwaminifu. Feeling so numb. Akisikia alikufa ganzi sana. He couldn't speak. Hangenena kwa kuzungumza. Yet at the same time feeling strangely satisfied. Hata hivyo kwa njia fulani akijisikia ameridhika. Bill took a few steps closer. Bill akachukua hatua kadhaa kukaribia. All three rainbows shrunk back into the bowl. Pinde hizo tatu zote zikajikunja ndani ya zikaingia ndani ya bakuli. And the phenomena disappeared. Na tukio hilo likatoweka. Except for the pillar of fire. Isipokuwa mwale wa moto. Isipokuwa ile nuru iliendelea kuninginia. Ninginia hewani. Which lingered just long enough about. Ilidumu kitambo. Ilininginia hapo muda mrefu kutosha for Bill to notice it was in line with the spot where God had taught him the meaning of Mark 11:23. Chapa paro limukubusha inadinginia pale pale ambapo wakati moja Mungu alikuwa alimfuza maana ya Marko 11 mstari wa 23 alikuja kukubusha mahali inadinginia ilikuwa pale mwaka ule pale where God taught him the meaning ambapo Mungu alimfundisha maana yake. That's great, isn't it? Hiyo ni cool. Watu soma Biblia kama PCA ya Afrika. Somo la kwanza, somo la pili, mtu mwingine anakuja kuta tafsiri. God alone holds the meaning of the scripture. Mungu pekee ndiye ana ile anashikilia ile maana ya maandiko. Right? Picking up his hat and gun. Akiokota kofia yake na bunduki yake. Bill made his way through the woods. Bill akatembea kupitia msitu. Until 40 minutes later. Hadi kama muda wa dakika 40 baadaye. He came to that sycamore tree. Akafikia mti huo wa sycamore. With its four main branches pointing north, south, east and west. Ulikuwa na matawi yake manne yakielekea upande wa magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Mnakumbuka mti ule? Mahali aliua wale misofereli zamani? Climbing the trunk, akipanda juu ya mti, he sat in the cradle of those four branches and thought. Akaketi pale matawi hayo yalitawanyika na akawaza. 2 years ago, miaka miwili iliyopita, in this very spot, katika mahali hapa hapa, God let me speak three squirrels into existence. Mungu aliniruhusu kunena misongaleri watatu
kuwa kuweko. Showing me akinionyesha that Mark 11:23 is true. Kwamba Marko 11:23 ni kweli. If you say to this mountain, ukiwaambia mlima huu, be moved. Nongoka, don't doubt. Na usiwe na shaka. You can have what you say. Unaweza kupata kile uchoomba. And sasa amerudi mahali pale kwa sisi siona hili sio? Yeah. Take him off his head, he said. Akitoka kofia yake akasema, Lord God, Bwana Mungu, you are still the same Jesus. Wewe ni yule, bado wewe ni yule Yesu. You are still God. Bado wewe ni Mungu. Ungali Mungu. Soft as a mystery, soft as a mystery, pole pole kama mvua ya ukungu. That voice filled the woods. Sauti ile ikajaza msitu. How many squirrels do you need this time? Wakati huu unataka msongaleri wangapi? Just like before. Kama meleni. Kama tu pale meleni. Kama mbeleni akajibu. Kama tu mbeleni akajibu. I shall have this limit by 10 o'clock today. Nitapata kile kiwango. I shall have rather. Nitataka tu misongareri watatu kama beleni, kama wakati ule mwingine ulionipa. Lakini wakati huu nataka niwapate kufikia saa nne. Looking at his watch, akitazama saa yake, he saw it was about 6 o'clock now. Aliona ni kama saa 12 asubuhi. He slapped a mosquito that was biting him next to his eye. Akampiga mbu alikuwa kimuma karibu na jicho lake. The mosquitoes were especially bad in this area. Mbu walikuwa hasa wabaya katika eneo hili. And he had forgotten to bring mosquito repellent. Na alikuwa amesahau kuleta ile dawa ya kufukuza mbu. So he added. Kwa hivyo akaongeza. Besides this, kando ya hii, the sun will shine within 30 minutes. Jua litang'aa katika muda wa dakika 30. And not one mosquito will bother me the rest of the day. Na hata mbu mmoja hata nisumbua kwa masaa mengine ya siku hii. Hiyo ni kunena linena. Alimwambia Mungu kile ambacho wakati huo anataka. Mambo kadhaa, nataka misongareri kama wale. Nataka ameua wa mwisho kufikia saa 4. Jua lichomoke kwa dakika 30. Jua liling'aa kwa muda wa dakika 30. Na asiumwe na mbu mwingine siku ile inayosalia. Behind him, nyuma yake, a squirrel bark. Msongaleri akapaza sauti. Bill studied the woods. Bill akachunguza, akaangalia mbuga. Until he spotted a red squirrel on a limb. Mpaka akamuona msongaleri mwekundu juu ya mti. Juu ya tawi. About 75 yards away. Kama yadi 75 kutoka kwake. That was too far away to aim for its eye. Huyo alikuwa mbali sana kuweza kupima jicho lake. Sababu anataka kupiga jicho bila alivyofanya mara ya kwanza. Na huyu sasa yuko yadi 75. Sasa kaona kupiga akiwa pale nipige jicho. Si? That was too far away to aim for its eye. Huyo alikuwa mbali sana kuweza kulenga jicho lake. So he lifted his scope slightly above its body and fired. Kwa hivyo akainua darubini yake juu zaidi. Ya mwili wake na akalenga, akapiga risasi. The squirrel fell. Msongaleri akaanguka. When Bill walked over to get it, Bill alipoenda kumchukua, he wasn't
surprised to find he had hated in the eye. Hakushangaa kugundua kwamba alimpiga katika jicho lake. Hakushangaa. Hakushangaa kwa sababu neno lilisema kwa jicho. Kwa jicho. The same way he had shot that first hated squirrel 2 years ago. Njia ile ile alo. Mahali pale pale alipompiga yule msongareli aliyeumbiwa miaka miwili iliyopita. 30 minutes later, dakika 30 baadaye, the sun burnt away the clouds. Jua likachoma mawingu. And at 3 minutes, and at 3 minutes to ten, na kufika dakika tatu kuelekea saa nne, he shot 3 minutes to ten. Dakika tatu kuelekea saa nne, haiwezi kuwa 1 minute after ten. Just before 10, because of Nelly Sema, kabla ya saini, he shot his father squirrel. Akamuua msongaleri wake watatu. He had not even heard the buzz of a mosquito in all that time. Hata kwa mesikia mbu akipiga kelele wakati wowote. That ndio maana mimi nawaambia nyinyi, kile ambacho unaweza tu kutubaini nini? Neno la Mungu. Hii mambo mengine hata kama ukisikia ngurumo, usikie nini, usikie malaika waje na mabawa na nini na kadhalika, hiyo haimtishi mtu ambaye anajua Mungu. Finally itakuwa ni neno. Finally it will have to be the word. We love the word. And our confidence is in the word. Na ujasiri wetu uko katika neno. Heaven and earth shall pass away. Mbingu na dunia zitapita. But his word shall never pass away. Lakini neno lake halitapita. See? Afterward, baadaye, he taught. Bili akawaza. Akafundisha. Oh, Bili akafundisha. Jehovah of the Old Testament is Jesus of the New Testament. Jehovah wa agano la kale, Yesu wa agano jipya. See? He is the same God. Ni Mungu yule yule. Just changing his form. Anabadilisha ila tu anabadilisha umbo lake. The other day, siku ile nyingine, a Baptist minister said to me, mhuduma wa Baptist aliniambia, how can you think that Jesus and God will be the same person? Unawezaje kuwaza kwamba Yesu na Mungu wanaweza kuwa mtu mmoja? I say, nikasema, well, it's very easy if you just let your own thinking go and think in Bible terms. Ni rahisi sana kama unaweza kuachilia mawazo yako na kuwaza kibiblia. The other self same be. Wao ni mmoja. God is a spirit. Mungu ni roho. Jesus is the body that God was buried in. Yesu ni mwili ambao Mungu alijificha ndani yake. See, I say? Nikasema. Like in my own home. Kama nyumbani mwangu. Nyumbani kwangu. I'm a husband to my wife. Mimi ni mume wa mke wangu. Kwa mke wangu. A father to my daughter. Baba kwa binti yangu. And a grandfather to my grandson. Na babu wa mjukuu wangu. So I'm a husband. Kwa hivyo mimi ni mume. Father. Baba. And grandfather. Na babu. All in one. Wote katika mmoja. Katika mmoja. My wife has no claim on me as her father or grandfather. Mke wangu hana madai juu yangu kama baba yake au babu yake. She has a claim on me alone as a husband. Ana madai peke yake juu yangu kama mume wake. And my daughter has no claim on me as a husband or grandfather. Na binti yangu hana madai juu yangu kama mume wake au babu yake. She's my child. Yeye ni mtoto wangu. Yet all three of these offices. Hata hivyo afisi hizi zote tatu are in the same person. Zinapatikana katika mtu mmoja. That's like God. Ni kama Mungu. Father. Baba. Son. Mwana. And the Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Are just a dispensational claim. Ni madai. Ni majira. Ni majira ya madai. Yeah. God is the same. Mungu ni yule yule. He just changes his form. Anabadilisha tu umbo lake.
In Philippians 2, Paul said, Paul alisema, Christ Jesus, Yesu Christo, who, ambaye, being in the form of God, akiwa namna ya Mungu, took upon him the form of a servant, alichukua sura ya mtumishi, and was made in the likeness of men. Na akachukua sura ya wanadamu. The Greek phrase for describing this is enmorphe. Anjia ya Kiyunani ya kueleza jambo hili ni enmorphe. Which means inamaanisha that he changed himself. Kwamba alijibadilisha mwenyewe. He changed his mask. Alibadilisha kinyago chake. See? No. Something can be seen. Kitu ambacho hakikuwa kinaonekana. Kisichoonekana. Then it's changed. Alafu kinabadilishwa. And the eye can catch it. Na jicho linaweza kukiona. Like Elisha at Dothan. Kama vile Elisha kule Dothan. Elisha's servant couldn't see all those angels around the prophet. Mtumishi wa Elisha hangeona. Hangeweza kuona wale malaika wote waliomzunguka nabii. And God changed. Na Mungu akabadilisha. Not brought the angels down. Sio kwamba alileta malaika chini. Because they were already there. Kwa walitayari walikuwa hapo. Walikuwa pale lakini mtumishi hangewaona. Kwa hivyo Mungu alipotaka huyu mtumishi awaone, si malaika alileta, maana walikuwa tayari pale lakini angeweza kuona. But he changed their form. Lakini akabadilisha umbo wao. So the servant could see them. Ili mtumishi aweze kuwaona. Here is another example. Hapa kuna mfano mwingine. Owen Murphy. Owen Murphy. When Shakespeare wrote his great drama Macbeth. Wakati Shakespeare aliandika mchezo wake huu unaoitwa Macbeth. He had one person play several parts. Alikuwa na mtu mmoja aliyecheza sehemu kadhaa. To do this. Kufanya hivi. An actor had to change his mask. Mchezaji ilibidi ageuze kinyago chake. And costume. Na nguo na mavazi yake. During the play. Wakati wa mchezo. Sometimes. Wakati mwingine. He came out as one character. Alitokea kama cheza sehemu fulani. And the next time. Na wakati mwingine. He came out as another. Alitokea kama. But it was the same mungine. Person each time. Lakini wakati wote ilikuwa ni mtu yule yule. That's like God. Ni kama vile Mungu. Hivyo ndivyo. Mungu alivyo. He changed himself from a pillar of fire. Alijibadilisha kutoka mwale wa moto. To become a man. Kuwa mwanadamu. Then he changed himself from man. Alafu akajibadilisha kutoka mwanadamu. Back to spirit again. Akarudi kuwa roho tena. That he might dwell in men. Ili aweze kukaa ndani ya watu. God acting in a man. Mungu akitenda ndani ya mwanadamu. What he really was. Kile hakika alichokuwa. Jesus Christ was God acting in a man. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu akitenda ndani ya mwanadamu. In September 1961. Mwezi wa 9, 1961. William Branham returned to Northern British Columbia. William Branham akarudi sehemu za kaskazini za British Columbia. For another, that is September. For another try at hunting. Kwa jaribio lingine la kuwinda. In the Canadian Rockies. Katika hiyo milima ya Canada. He met Ed Basco. Akakutana na Ed Basco. At Dawson Creek. Huko Dawson Creek. And together with Bill Paul. Na pamoja na Bill Paul. They drove 400 miles north. Wakaendesha gari maili 400 kaskazini. To Bob Southwick's cabin. Kwa hiyo nyumba kibanda cha Bob Southwick. Bob was eager to tell Bill about his brother's healing. Bad alikuwa na hamu ya kumweleza Bill kuhusu uponyaji wa ndugu yake. Unakumbuka ndugu yake alikuwa mwenye kifafa? Ndio. Yeah, Bill aliponywa, ndugu yake alitoa shati yake akaitupa kwa moto. Bila tu Roho Mtakatifu alikuwa amewaagiza, amewaambia. So Bad alikuwa na hamu sana kumwambia Bill vile ndugu yake alifanya nini? Alipona. Mm.
ndugu Branham. He hasn't had a Caesar since the day my wife threw his shirt in a fire. Hajawahi kuanguka tena tangu siku ile bibi yangu alipotupa shati yake katika moto. And he wouldn't ever have another one. Na hata anguka tena as long as he believes. Mradi tu anaamini. Mradi tu anaamini bila akasema. Now I will tell you about a vision I had in August. Sasa nitakueleza kuhusu ono nililokuwa nalo mwezi wa 8. Sasa naambia baadaye. Yeah. Umemaliza yake ushuhuda naye nataka kumwambia. Yeah. He described the deer like animal. Akaeleza kuhusu mnyama huyo alionekana kama paa. With antlers that were exactly 42 inches high. Alikuwa na pembe ambazo zilikuwa na urefu wa inchi 42. And he told them about seeing someone with a green and with a green and beige checkered shirt. Akaeleza kuhusu mtu mmoja aliyemuona akiwa na shati ya kijani kibichi na mistari ya kama nyeupe hivi. Just before he shot a huge silver-tailed grizzly bear. Kabla tu hajapiga hajamuua dubu alikuwa na manyoya yenye mstari wa kama rangi ya fedha. Kabla. Bud Southwick grabbed his chin thoughtfully. Akashika kidevu chake akiwazia. I doubt any of that will happen on this trip. Ninashaka kwamba yoyote ya hayo yatatendeka katika safari hii. For one thing, kwa kuwa jambo moja, you are not going into bear country. Hatuelekei katika inchi yenye ndugu. See? Hatuendi sehemu ya mbuga yenye ndugu. We are going into a sheep country. Tunaelekea sehemu ya inchi ambayo ina kondoo. Ni kondoo wa mwitu. Kondoo mwitu. High above the timber line. Ambao wanakaa huko juu ya msitu. Juu mbele ya msitu. And as far as that big deer goes, na kuhusu huo mnyama mkubwa anayekaa kama paa. I've never seen an animal quite like the one you are describing. Sijawahi kuona mnyama kama huyo unayemweleza. That doesn't matter, Bill said. Bila akasema hiyo haijalishi. Because God can do anything. Kwa kuwa Mungu anaweza kufanya chochote. Let me ask you, brothers. Hebu ndugu niwaulizeni. Do any of you have a green checkered shirt? Kuna yeyote aliye na shati kama ile niliona kwa ono? I don't, said Pat. Sina, bali akasema. I used to have one. Zamani nilikuwa na moja. Ed Bisco said, Ed Bisco akasema. Bali akasema mimi shati kama hiyo? Sina. Ed Bisco naye akasema, nilikuwa na moja zamani, but it was worn out. Lakini iliishi, ilidharuka. So I threw it away. Kwa hivyo nikaitupa. Then it must be another hunting trip. When I will shoot that bear. Basi labda itakuwa ni safari. Mkurani akasema, basi pengine ni safari nyingine ambayo nitaua mnyama kama huyo. But it will happen. Lakini itatendeka. You just wait and see. Ni ngoje ni tu na mtaona. It is thus says the Lord. Ni hivi asemavyo Bwana. It took them a couple of days to ride their horses into the high country. Iliwachukua siku kadhaa kuendesha farasi wao kukwea hiyo sehemu za juu za nchi. And set up a base camp. Na wakatengeneza na kupiga kambi near the timber line, karibu na mwisho wa msitu. Early the next morning, mapema asubuhi iliyofuatia, they hunted along the alpine slopes. Waliwinda karibu na vilele vya mlima. Yeah, alpine miti aina ya. Later that afternoon, baadaye mchana huo, about 6 miles from the camp, kama maili 6 kutoka kwa kambi yao, they spotted a herd of mountain sheep. Wakaona kundi la kondoo mwitu wa mlima. Three rams. Katika kundi hilo kulikuwa na ndume ya tatu with the horns that curled so far around. They made a full circle. Walikuwa na pembe zilizojiviringa hivyo wakafanya mviringo kamilifu.
It was too late in the day to pursue the heart. Ilikuwa saa zimesonga sana siku hiyo kwa kimbiza kondo hao. So the hunters went back to camp. Kwa hivyo wawindaji wakarudi kambini. With the idea, wakiwa na wazo, that in the morning, kwamba asubuhi iliyofuatia, they would get an early start, wataanza mapema, return to the same spot, warudi pahali pale pale, and catch the rams sleeping, na wakute hawa kondo dume hawa wakilala. Unajua kila mnyama wa nyumbani ana mwingine wa msituni wanaye nani. Angalia kama nini? Look as a buffalo. Ukikaa namna hii unaona kama ni kundi la nini? La ng'ombe. Iko unajua kuna ndege wengine wanakaa kama kuku? Unajua wengi hawajaona. Kuna ndege wengine kabisa anakaa kuku kabisa. Si kuku kabisa. Si? Now, kila mnyama ana yule, na ni kama kondoo wao tunao. Kuna wengine wa mwituni wanakaa kabisa ni nini? Ni kondoo. Early the next morning, mapema asubuhi iliyofuatia, Ed Bisco crawled out of his warm sleeping bag. Akaitambaa kutoka mfuko wake huo wa kulala ambao ulikuwa na joto. Into the early chilly air of his tent. Kuingia katika hiyo hewa iliyokuwa baridi katika hema yake. Lighting his kerosene lantern. Akiwasha taa yake ya mafuta taa. He rummaged through his duffel bag. Akapindua. Akaingia kwenye mfuko wake. Mfuko wake ni mfuko ambao unaweka vitu ndani. Hii mfuko inakaa kama ni kama mtungi hivi. Naweka ndani nafunga na nini? Kamba. Looking for the warmest clothes he could find. Akitafuta zile nguo zenye za joto zaidi angepata. He was surprised. Alishangaa to find his old green and beige checkered shirt folded at the bottom of his bag. Kupata shati yake ya zamani ilikuwa kijani kibichi na mistari karibu meupe iliyokunjwa chini ya mfuko wake. Iko kwa mfuko ambao ilikuwa inauli. Akisema nilikuwa na moja zamani ili laruka nikai. Sasa alipokuwa akitafuta nguo iliyo na joto ambaye sababu ya baridi, akaona ile shati kule chini. Surprised because, akishangaa kwa sababu, he had told his wife throw it away. Alikuwa amemwambia mkewe aitupe. Instead, badala yake, she had mended the big tear. Alikuwa ameshona side. Alikuwa ameshona pale palikuwa meraruka kwa upande. And had packed it for this trip. Na akawa amemwekea kwa mfuko kwa ajili ya safari hii. You see how perfect God is? See how perfect God is? Absolutely. Huyu mama si aliona ono, lakini alikuwa na sehemu ya kucheza katika ono. Huyu mama si alikuwa aliona mpango wa Mungu, lakini Mungu alimweka katika mpango huo. Na mimi nakwambia, wakati siku hizi ambao tunazo, Mungu aliona bibi harusi in this day. Na nimekuja kushangaa ya kwamba kube kwa njia yake mwenyewe akaniweka katika ule mpango aliyoona mbele. When he fills with the Holy Ghost, anapokujaza na Roho Mtakatifu, become one of those he saw. Anakuwa mmoja wa wale aliwaona. Aliona kimbele. Na wakati wewe unapojaza Roho Mtakatifu, ujui ulionekana, unakuja kugundua baadaye kumbe ulikuwa umeonekana. See? That's how it is. Nakwambia, hata yule kafiri mwenye pua inainuka anasema hakuna Mungu,
hajui kuna mahali Mungu alimuona na anacheza vizuri. So that where he thinks he has control of his life. Na pale anapofikiria kwamba anatawala maisha yake. He doesn't know there is another hidden hard control. Hajui kwamba kuna mkono mwingine uliofichwa anayemtawala. Hata anaidhihaki. See, the Pope has his place. The Pope has his place. Pope. Baba mtakatifu ana pahali pake. Ana mahali pake. Pale pale alionekana pale. Alionekana huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja. Everybody has to feel. Mungu akipanga mambo namna hii, anapanga mambo na ananyamaza, lakini unapinya button unaingia mahali pako. Unapinya button unaingia mahali pako. Unapinya button unaingia mahali pako. Huyu kijana kwake shirt ilitu itupa. Naye mke wake kwa jafulani aliona asi itupe. Aisho? Aishone. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina kazi yake wakati moja. Mungu alimwambia ina kazi. Alijua ina kazi. Lakini wakati wa kazi yake ukafika. That is it. Then how can we doubt the word? Tunawezaje basi kuatilia shaka neno? Tunawezaje kulitilia neno shaka? Is there anything as perfect as what we believe? Kuna kitu kikamilifu kama kile tunachoamini? Are we deceived? Je, tumedanganyika? Mambo yote yatakuwa vile tunapouambia ulimwengu. Everything shall be exactly as we are testifying. So one day we shall be also vindicated. Kwa hivyo siku moja hata sisi tutathibitishwa. Not ourselves. Sio sisi wenyewe. But his word that we testify shall be vindicated. Bali neno lake tunaloshuhudia litathibitishwa. We shall be found to have been true witnesses of God. Tutakuta ambao tulikuwa waaminifu kwa neno lake. Au mashahidi? Mashahidi waaminifu. Kweli wa neno lake. Neno lake. Is that clear? Ndio, jambo lingine nasema, God does not vindicate a man's words. Mungu hathibitishi neno la mwanadamu. He vindicates his own word. Anathibitisha neno lake mwenyewe. So that man is speaking God's word. Kwa hivyo mtu awe na uhakika kwamba ananena neno la Mungu. Ed slipped it on. Edi akalivaa. Unajua hata yeye mwenyewe anapolivaa anashangaa tu kwamba mke wake kumbe alili. Lakini yale mambo ya ono walikuwa wameelezwa, hiyo yote amesahau. Hakubaa, hakusema wacha nivae ili nisaidie Mungu kutimiza. Mungu hawezi kukuruhusu ukumbuke, maana ukikumbuka utaanza kukoroga ono lake. Anahakikia kwamba umesahau. So you see, so is our memory. Ndiye kumbukumbu yetu. Sidiyo? Now, then you can see God's perfect leading. Kwa hivyo unaweza kuona uongozi mkamilifu wa Mungu. Yeah. Mungu uongozi wake ni mzuri sana. Unajikuta uko mahali ambapo Mungu anataka saa hiyo. Unajikuta unanena kile ambacho unatakiwa kunena saa hiyo. Kama sisi hapa. Yale ambao Mungu ametusaidia kuona hapa na kunena, unaona ametupangia. Ametupangia hivi kwamba tunaonena leo, pengine kama ingenenwa miaka 20 iliyo pita haungeweza kuelewa. Lakini anapanga ili ya leo isinenwe jana, na ya jana isinenwe mwaka ujao. See? That's what we pray. Hiyo ndio tunaomba Mungu aendelee kutuongoza. Kumbuka wale waongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. He leads his own. Anaongoza walio wake. Kwa sababu ya kusudi lile ambalo ako nalo mbele ya hapo mbele. So he slipped it on. Kwa hivyo ile kalifa. Then put on his orange coat. Akavaa koti lake lenye rangi ya machungwa. Zipped up the front. Akafunga zip huko mbele. And went outside to start the campfire. Na akaenda nje ili awakishe moto hapo kambini. And make breakfast. Na atengeneze kifungua kinywa.
The vision Bill had described 4 days ago. Ono lile Bill alikuwa ameeleza siku nne zilizopita. Was far from his thought. Hata hakuwa nakumbuka. Halikuwa katika maono mawazo yake. By 9 o'clock. Fikia kama saa tatu asubuhi. The hunters had hiked up the ridge. Wawindaji walikuwa wamepanda kilima. Where the day before they had seen the rams and sheep. Ambapo siku iliyopita walikuwa wameona ndume hao na kondoo. Today, leo, through their binoculars, kupitia darubini zao, they spotted a bull caribou. Wakaona caribou dume down in the timber. Huko ndani ya msitu. Ed and Blaine, Ed na Blaine, went after it. Wakamfuata. Wakamwendea. While Bill and Bud, huku Bill na Bud, climbed higher up. Wakapanda juu zaidi ya kilima. To look for that herd of sheep. Kutafuta kundi hilo la kondoo. After a while, baada ya kitambo kidogo, Bill heard a shot echo through the valley. Bill akasikia mlio wa risasi kwenye bonde. He pulled out his binoculars. Akatoa darubini yake. And searched along the timberline. Na akatafuta tafuta katika mwisho wa msitu. Until he saw the orange of Ed's coat. Baka kaona hiyo rangi ya coat la Ed. Unajua hili coat hata hili lafunika nini? Shati. Dubrana hajui kwamba ile shati aliona tayari imevaliwa sababu juu yake kuna nini? Jacket. Kuna jacket. Sasa yeye anakiangalia binocular anaona jacket. Walikuwa basically walikuwa wameua yule mnyama waliacha kule. Hawa wako juu. Ed Basco was leaning over the carcass of a bull caribou. Ed Basco alikuwa ameegemea karibu na mzoga wa huyo dume caribou dume. Feeling contented, akisikia kutosheka, Bill leaned back against a rock outcropping so he could rest and admire the beautiful fall scenery. Bill akaegemea jiwe dogo lilikuwa limechomoza ili aweze kufurahia uzuri wa majani hii inayoanza kuamuka. Kukaribia msimu wa nini? Wa baridi. Majani nageuka kuwa rangi nyingine. You know, yuko amekufa. So yellow, watch color, some red. Mianguka ingine yuko kwa miti, kila kitu kime ni kama rangi, ni kama mtu alikuja na rangi akapaka miti, akapaka majani, right? So walikuwa wanafurahia kuona, you know, umaridadi huo. Below him, chini yake, stretched a wide expansive valley. Kulikuwa na bonde iliyoenea kubwa. Speckled red, ambayo ina madoa mekundu, yellow, yeah, and green, manjano, kijani kibichi, with tamarack, aspen, fir, spruce, and pine trees, aina kadhaa wa yote wa miti. The colors near the timberline, rangi karibu na mwisho wa msitu, were mostly the blue green of pygmy spruce. Sana sana zilikuwa rangi ya blue na kijani kibichi ya mti huo unaitwa pygmy. Mifupi inaitwa spruce. And the red of buckbrush. Na nyekundu ya huu mti unaitwa buckbrush. Yeah. Above the timberline, juu kidogo ya mwisho wa msitu. Kuacha misitu, unajua mlima bila unavyoenda, mlima ni kama sasa, kama sio misitu tumeharibu vile tumeharibu. Uangalia kama sasa area hii ya pipeline. Ukienda pipeline unakuta ni grassland na shrubs, miti mifupi na nyasi. Ukipanda zaidi kuelekea ukifika kule kama naitwa wapi? Kianjoya, miti inaanza kuwa mirefu. Naanza kuona miti inaanza kuwa mirefu. Ukipanda zaidi inakuwa mikubwa zaidi. Kwenda zaidi inakuwa mikubwa. Na tena misitu inakuwa nini? Shika. Now, sasa kama vile milima ilikuwa mrefu zaidi, ingefika mahali ambapo tena misitu miti inaendelea kuwa nini? Tena mifupi sababu ya nini? Ya baridi.
kwenda zaidi ukakuta mahali ambapo misitu imekwisha tunazanya nyasi. Sababu area hiyo tena miti haiwezi kukua, ni baridi sana. Kitu kama hicho, si ndio? Ana ni maumbile ya Mungu. It's God's beautiful nature. Beautiful nature. And now so above the tip ukiwacha line ya misitu kule ambapo kunaendelea kuwa baridi miti na inakwisha. And the slopes were carpeted with yellow moss. Na miteremuko imefunikwa na milima imefunikwa na hii aina ya mmea inaitwa moss. Yeah, ina moss. Moss, you know yes. Kind of a hii gine tulikuwa tunalarua, tunaenda tunakausha, inakuwa ni kama mate. Ni mulizaliwa na viatu kwa miguu. Kulitoka kwa tupo la mama kwa na nini? Yeah. Na viatu na sweta. Na ile mnaita. Si tulitoka na miguu na ile kiatu cha Mungu. Unajua kiatu cha Mungu? Akipigwe radi. Ile ambacho akipigwe radi. Na tulienda na shule na nini? Na hicho. Ele hano tulipiga mpira na vijana wa zamani kama akija na miguu yake ya zamani akupiga hivi utaenda hospitali kushonwa. Kweli au si kweli, ndugu zangu? Na tulilala mahali buzi analala. Usiku buzi anakukonjolea. Unapinduka tu kidogo hivi unaendelea kulala. Ndio watoto wasikilize wanafikiri naongeza chumvi. Kuna chumvi tunaongeza hata hatuweki ya kutosha. Anyhow. Mambo yamebadilika, si ndio? Mambo yamebadilika. So there were moss. Mmea huo unaitwa moss. Blueberry bushes that grew only a few inches tall. Na majani hayo yanaitwa blueberry ambayo yanakuwa tu inchi kidogo tu kutoka kwa ajili ya baridi. Further up. Na juu zaidi. The slopes turned into sheer slides. Below majestic granite cliffs. Mlima ukageuka. Ukipanda zaidi, hata mimea yote ina kwisha, kuna baki ni mawe. Mawe mengine inalala juu ya nyingine kama plate, kama sheet. Here and there, hapa na pale, glaciers clung to the mountains like frozen tears. Barafu ilining'inia kwa milima kama machozi yaliyoganda. Scanning this panorama with the spirit glasses. Akiangalia eneo hili urembo huu kupitia darubini yake. Bill spotted a large animal. Bill akaona mnyama mkubwa, akamwona mnyama mkubwa. Just a few miles away. Maili chache kutoka kwake, kutoka hapo. But. What is that over there? Ni nini kile pale? Kumbuka yuko mbali, si ndio? Ndio. Bad squinted into his binoculars. Bad akakunja jicho kupitia, akaangalia kupitia darubini yake. Brother Branham. Ndugu Branham. That's a caribou. Huyo ni caribou. But his chua looks different than any caribou I've ever seen before. Lakini kweli anaonekana tofauti na caribou wale wengine ambao tumeona hapo awali. Look at the points on that rack. Angalia ncha. A caribou. Okay. A caribou hoof. Caribou? That's the animal I saw in a vision last month. Yule ndio mnyama niliona katika ono mwezi uliopita. Let's go get him. Hebu twende tumpate. How are you going to get him? Tutampataje? He's nearly 2 miles around the side of that sheer slope. Yako karibu maili mbili kutokana na huo mteremko wa hiyo mawe. Around here, if he's 20 miles away. Sijali hata kama kwa maili 20
umbali wa maili 20 is mine. Yeye ni wangu. The Lord gave him to me. Bwana alinipatia mimi. First they went down to the spot where Ed and Blaine were cutting and skinning Ed's caribou. Kwanza walishuka chini pale Ed walikuwa anachuna ule mnyama ngozi. They arranged to have the younger men bring the pack horses along the timber line. Wakapanga idadi wadogo walete kundi. Wakataka kule chini walete barasi hapa mwisho wa msitu. To a ravine below Bill's intended target. Kwa katika bonde walete barasi bonde kule chini, bonde karibu na mahali ambapo Bill anaenda kupata mnyama gani? Yule. Then Bill and Bud hiked back up the slope. Alafu Bill na Bud wakapanda farasi kwa mlima. Eventually, mwishowe, their path leveled off. Njia yao ikawa tambarare. Ikawa tambarare baada ya kupanda ikawa sasa inalala. And they picked their way along the loose shallow slopes. Na kaweza kupenya kupata njia yao katika hayo mawe yalikuwa ambayo mawe telezi. As quietly as they could. Kimya kimya kama vile wangalivyoweza. By now they were hot enough to take off their coats. Kwa sasa walikuwa wamepata joto kutosha kutoa koti zao. That strange caribou, huo caribou asio wa kawaida, must have been sleeping in the warm September sunshine. Lazima alikuwa amelala wakati wa jua hilo, katika jua hilo la September. Because kwa sababu Bill was able to work his way within 30 yards of it. Bill aliweza kupenyeza na kufika karibu yadi 30 kutoka kwake. Kutoka alikokuwa yule karibu. One shot was all it took to kill the animal. Risasi moja ilitosha kumua mnyama huyo. Bud scratched the stubble of his whiskers. Bud akakuna kuna. Ndevu yake ilikuwa inatoka. You see these antlers about 42 inches high? Nasema pembe hizi na urefu kama wa inchi 42? 42 inches exactly. Zitakuwa inchi 42 kamili. I have a measuring tape in my sandbag. Nina futi ya kupimia katika mfuko wangu. So we'll soon know. Kwa hiyo tutajua tu hivi karibuni. Now, what about that silver-tipped grizzly bear? Na je, ni nini kuhusu? Na yule mnyama mwingine uliyeona ana manyoya kama ya fedha? Ya fedha? Sababu hii moja sehemu hii ime tinia. It's around here somewhere. Hapo pahali fulani hapa. Somewhere. Pahali fulani hapa. What puzzles me is this. Kinacho ni shangaza ni hiki. Where is that guy in the green checkered shirt? Wapi yule jamaa? Yule jamaa mwenye shirt checkered atatoka wapi? Najua kale ikiwa huyu si huyu tumefuata huyu. Hata yule mwingine katika ono hakuwa bali na huyu. Na huyu atakuwa hapa hapa. Kila bacho mimi nashangaa ni ishi mwenye shati ya green atatoka wapi? Wapi? Atatoka wapi? Unajua ndio maana huyu Mungu wetu ni mkuu. Because we don't care as long as tunafuata Mungu sisi hatuna nini? Wasiwasi. Hatuna wasiwasi. Sasa nyinyi mtapaa namna gani? Mnasema mtapaa, ndio tutapaa. Mtapaa namna gani? Wewe ngoja tu siku hiyo. Lakini kupaa tutapaa. Mnajuaje? Sisi hatujui, lakini alisema hivyo. Sasa nyinyi watu, neno nani yule mwenye shida na neno? If you have a problem with the word, actually you have a big problem. Kama una shida na neno, shida yule anayetilia neno shaka kila wakati amekuwa ibilisi. Lakini ngoja nikwambie jambo lingine. You know the devil doesn't doubt the word. Je, unajua kwamba ibilisi hana shaka na neno, atili shaka neno? Sema tena. Je, unajua kwamba ibilisi hatilii shaka neno? No, he doesn't.
La, believes the word. Anaamini neno. Only he would act the word. Isipokuwa hawezi kutenda neno. But he believes it 100%. Lakini analiamini asilimia. Kila anachofanya is to play with your brain, to your mind, to make you doubt the word. Kucheza na akili zako kuleta shaka na neno. It is true. Yeye anajua ni kweli. Is that right? Lakini nataka wewe ujue si kweli. That's why. Kwa sababu he is not an ignorant one. Yeye si asiyejua. He is a deceiver. Yeye ni mdanganyaji. He knows the truth. Yeye anajua kweli. But he deceives you. Lakini anakudanganya wewe. He is a perverter. Yeye analipindua. He knows how it should be. Anajua vile inapaswa kuwa. But he changes it for you. Lakini analipindua kidogo. Believe the lie. Wili waamini uongo. Nataka ujue hiyo, sijui kama umesha ajua hivyo, lakini napasa kujua kwamba shetani sisi shetani kwa sababu hana ufunuo, haelewi neno. Ni shetani kwa sababu yeye mwenyewe tangu afukuzwe hakukusudiwa kwa mimi. The Bible says this. Biblia inasema hivi. Thou believest that there is one God. Unaamini kwamba kuna Mungu mmoja? Thou doest well. Watenda vyema. The devil believes it and trembles. Ibilisi pia naamini na mtetemeka. Ndio. Yeye mtetemeka. He goes further than you in trembles. You know. Anaenda mbele kuliko yeye mtetemeka. Wewe mtetemeki, he goes further. He knows that. Anajua hivi. Yeye pia aliyemuumba. Ndio, Mungu huyo. Kwa hivyo akasema yule mnyama mwingine na kama kondoo yuko hapa hapa tu yuko hapa. Sababu hakuwa mbali kulingana na neno la Mungu hakuwa mbali na huyu. Na huyu. Kila bacho tukomelea kusema kila bacho na shangaa ni yule jamaa. Jamaa mwenye shati green. Sasa tuko visanduku. Rangi ya white. Yo brother, how we worry. Nikama hawa kina mama. Na ngoja. Yesu alisema siku ya tatu nitafufuka, ni kweli? Ndio. Na wakaambia Pilato, akamwambia yule jamaa alisema atafufuka. Kwanza walifunga kaburi na jiwe kubwa. Tena they didn't want to take risk. Walienda kumwambia yule jamaa that deceiver, they called him a deceiver. Yule mdanganyifu alisema atafufuka. Na sasa weka askari walinde kaburi, wanafunzi wake wasije wakamuiba wakitimiza unabii wake wa Badia. Na hali ya baadaye kama baadaye kuliko mbeleni. But you see, alifufuka jiwe au si jiwe. Alifufuka mbele ya ulinzi au si ulinzi. Nao kina mama wanaenda pale kupeleka whatever they were taking there, kama ni maua yao au ni nini, na wanashi wanasumbuka nani atawaondolea nini jiwe. Which we do many times. We worry of problems which the Lord our God has already taken. Tunasumbukia shida ambazo Bwana wetu anashughulikia tayari. Ameshughulikia tayari. Lakini yeye hasemi kibele. Hasemi kibele. What God says, he says only. Kile Mungu anasema ni amini tu. Aliambia watu wabebe sanduku waingie kwa hatari ya mto unayotiririka. Uliofurika, huwezi kujua ni nini. Kilindi chake hajulikani. It's like a lake. Ni kama ziwa linalotembea. Kawambia chukue sanduku muende mbele. Hakuwaambia nitasimamisha mto. Anasema amini tu. You know, hii vita yetu inaongozwa na yeye. Yeye ni captain and he gives what? Orders. He gives commands. He gives command. Tunasoga bed. Kama kuna simba atatumeza, yeye mwenyewe kapteni anafanya nini? Najua. He knows. Anajua. That is it. Sema shati ndio na shangaa itatoka wapi na mwenye kuiba. Bad lifted his field glasses to his eyes. Bad akainua darubini zake, akawekea kwa macho. Si wameua huyu. Sasa anatafuta yule mnyama mwingine. Mimi nitakuwa. Unajua Bad alichukua darubini yake, akaanza kuangalia
ati unasema yuko hapa hata kuwa bali na hapa. Akainua darubini yake akasema, well, alikuwa anasema, where I'll be, mimi nitaku. Aliposema hivyo, brother Bill, look. Ndugu Bill, sasa yule mnyama akaja kwa nini? Kwa kioo. Sema, hey, brother Bill, look. Brother Bill, tazama. Through his binoculars, pitia darubini yake, Bill looked down the slope. Bill akatazama huko chini kwa bonde, kwa mteremko. To the bottom of a ravine. Kuelekea katika mwisho wa bonde. A few miles away, maili chache kutoka hapo, where Ed and Blaine were waiting with the pack horses. Ambapo Ed na Blaine walikuwa wanangojea na kundi la farasi. Ed had taken off his coat. Ed alikuwa ametoa koti yake. Revealing the green and beige checkered shirt. Akidhihirisha ile shati ya green na visanduku vya beige. He had donned that morning. Alikuwa amevaa asubuhi hiyo. Hapo awali Jubria na Mariko atazama, alikuwa anamuona na jacket. Lakini wakati baada alipotazama, alishangaa kuona shati iko wapi? Pale. Everything is in place. Kila kitu kiko pahali pake. Somewhere between here and that green checkered shirt, we'll see a silver tip grizzly. Pahali fulani kati ya hapa na ile shati ya green iliyo na visanduku vya beige, tutamwona huyo mnyama. Tutamwona huyo mnyama mwingine hapa. Bob still had his binoculars up to his eyes. Bado alikuwa ameshikilia darubini yake machoni. Scanning the slopes and ridges. Akitazama miteremko na ameona shati hiyo. Sasa anatafuta mnyama. Sababu pia neno lilisema atakuwa around way. Yeah. I don't mean to doubt you. Simaanishi kukushuku. But I can see every inch of these slopes, and I don't see. Lakini naweza kuona kila inch ya pahali na sioni. Sehemu hii sioni huyo mnyama. He is there somewhere you will see. Hapo pahali fulani hapo utamuona tu. Tomorrow, kesho, they would come back for the caribou's meat. Watarudia nyama ya huyo caribou. Today, leo, the only thing they would pack out was its head. Kile kitu cha pekee watakachobeba waende nacho ni kichwa chake. Which Bill planned to stuff and keep as a trophy. Ambacho Bill aliazimu alipanga kukihifadhi kama kumbukumbu hii. Kama kumbukumbu. Iko katika chumba chake cha kusomea. You've seen the study room in the pictures, yes? Yeah. Ile kichwa na pembe hizo ziko pale, tape imewekelewa hivi vile ilivyo. Na baada, unajua kitu kikifa kwanza kinafura, alafu kufura kisha kinashirini. Kama ni kirefu kinakuwa kifupi. Kweli. Lakini hizo pembe vile zilivyokuwa zikiwa bichi mpaka mwaka huu na dakika hii zigari 42 inches. Ni kama neno la Mungu, hata kama ukifanya nini na ufanye nini linaendelea. See? Is it time? La milele. And if we become the word, na ukifanyika neno, tukifanyika neno, then we become eternal. Basi sisi tunafanyika wa milele. Bill balanced the head on his shoulders. Bill akaweka vizuri kichwa mabegani mwake. And he started down the mountain. Walikata. Sasa kuteremuka mlima. Walikata. Sasa wanabeba. See? Bad followed carrying both their rifles. Bill akamfuata. Bad akamfuata akibeba bunduki zao wote wawili. After a while, baada kitambo kidogo, they switched jobs. Wakabadilisha kazi. The caribou's head weighed over 100 pounds. Hicho kichwa cha caribou kilikuwa kina uzito wa zaidi ya ratili 100. Hiyo ni karibu kilo 50, sio? Kilo 50 si mkubwa ya Smith. So it didn't take long to get tired while carrying it. Kwa hivyo haikuchukua muda mrefu kuchoka ulipokuwa ukikibeba.
They cross a small glacier. Wakavuka pale ambapo palikuwa na barafu kidogo. Then stop to drink ice water dripping from its base. Alafu akasimama kukunywa maji yalikuwa tu yakitoka kwa barafu kutoka kwa shina chini yake. What's that up there on the ridge? Ni nini hapo juu kwenye kilima? Nini pale kwenye mlima pale? Bill asked. Bill akauliza. Bad focus is binoculars further along the slope. Bill akainua darubini zake na kuangalia vizuri hapo kwenye mteremko huo. So help me, it's a silver-tipped grizzly. Oh, nisaidie, ni mama yule mwingine. Bill nodded. Bill akatikisa kichwa. That's it. Yeye. Let's go get it. Twende tumpate. Unajua, unajua, God is precise. Mungu ni mkamilifu. Kama ingekuwa siku ile nyingine, huyu kijana pengine angeingia kwenye mfuko atoe shati nyingine. Lakini ni leo. Ni leo. Leo ni leo. Ndiyo maana nawaambia kwamba ikiwa sisi tunamwamini Mungu, tuwe watu wa kumfuata, si watu wa kufuatwa na Mungu. Na Mungu, watu wa kufuata Mungu. He's a leading. Yeah, and no, he's alone. Na yeye peke yake. Tufungue kinywa anachoweka kitu katika mioyo yetu. Mnaelewa hiyo? Then we don't have to go back and correct ABCD. Na hapo utarudi nyuma kusahihisha hicho na kile. You are going to shoot him with that little rifle? Je, utampiga risasi na unaenda kumuua na ile bunduki dogo hivyo? Asked Bud skeptically. Akauliza Bud na akiwa na shaka. Bud akauliza akiwa na shaka, pointing at Bill's Remington Model 721. Akinena kuhusu aina hiyo ya bunduki ya Bill. Aina ya Remington Model 721 with its small 0.270 inch bore. Ikiwa na shimo hiyo la risasi dogo. Yeah. Maybe you should use mine. Labda utumie yangu. Pengine utumie yangu. Yeah, lakini katika ono yeye hakuona akitumia bunduki la ya mwingine. This is what I used in the vision. Hii ndio nilitumia kwa ono. And in the vision, I dropped him with one shot. Na kwa ono nilimwangusha na risasi moja. I know you've got. I know you've shot there before. Najua umeua dubu hapo mbeleni. But those black bears are nothing compared to the grizzly. Lakini wale dubu weusi si chochote kulinganisha na huyu aina hii ya dubu. When you shoot a grizzly, unapopiga risasi dubu wa aina hii, he doesn't go into shock like most animals. Hashikwi na mshtuko kama wanyama wengine. He just keeps coming. Ataendelea kusonga. Umepiga hivi sasa lakini anakuja baada ya kumpiga. You would better shoot this one in the chest. Afadhali umpige huyu kwenye kifua. That way. Kwa njia hiyo. If you miss his heart. Ukikosa kupiga moyo wake. Ukikosa moyo wake. You could still break his back. Labda utakuwa umevunja. Ungevunja mgongo wake ili anguke. Lakini mahali pengine atatufikia. Tatua. The bear was about 2 miles away. Huyo dubu alikuwa kama maili mbili kutoka kwao. As they stopped nearer, waliponyemelea karibu. The two hunters dropped into a ravine. Waindaji hawa wawili wakaingia kwa bonde. That hid them from most of the remaining distance. Iliwaficha kwa safari iliyosalia. When they came out of the ravine, walipotokea kutoka kwa bonde hilo, there lay the grizzly. Hapo alikuwa dubu huyo. 100 yards. Also, yadi kama 100 ama kitu kama hicho. Up the slope. Juu ya kilima. Watching them alertly. Akiwaangalia kwa makini. It looked like a brown haystack.
alionekana kama rundo la nyasi ya hudhurungi, ya nyasi iliyokatwa ya kulisha ng'ombe. Unajua manyoya mingi na si its fur was dark brown. Manyoya yake alikuwa rangi ya hudhurungi. Close to its body. Karibu na mwili wake. But the ends of the hairs. Lakini mwisho wa manyoya yake. Was silvery. Ilikuwa white. Rangi ya, kama ya fedha kuelekea nyeupe. Kama ya silver, that is kama jivu ya majivu. Kijivu nyeupe. Hence the name silver tip. Na ndio maana jina hilo mwisho yenye rangi kama ya fedha nyeupe hivi. Bill aimed for its chest. Bill akalenga kifua chake. And it fired. Na kafyatua. With a ferocious roar. Na katika mngurumo wa ukali. The grizzly charged. Huyo dubu akawajisongelea akawajia. Crashing down the slope. Like an army tank. Akivunja kumteremko kama kifaru cha jeshi. Jaws open. Amefungua kinywa. Lips peeled back. Na mdomo umekuja nyuma akiwa na hasira. Teeth poised to bite and tear. Na meno ikiwa tayari kuuma na kurarua. Before Bill had time to bolt another shell in the chamber. Kabla Bill alipata nafasi ya kuweka risasi, kuingiza risasi nyingine kwa bunduki, the grizzly collapsed scarcely 20 yards away. Dubu akaanguka kama umbali wa yadi 20 kutoka kwao. Simama. Na amepigiwa mbali. All the sunburn had drained from Bud's face. Yani ni kama alikuwa ameshtuka, huyu Bud alikuwa ameshtuka sana. He sighed with relief and matter. Akapumua kwa. Unajua alikuwa amekuja mbio na ameangukia pale na bila alivyo mkubwa. Alipoanguka I didn't want him on my lap, in my lap. Sikumtaka pajani mwangu. They gutted and skinned the bear. Wakamkata na kumchuna ngozi huyo ndubu. But of course there was no way they could carry the skin by themselves. Na kusema kweli hawangeweza kubeba ngozi yake wao peke yao. Just the bear's skin alone. Ngozi ya huyo ndubu peke yake. Weighed 300 pounds. Ilikuwa na uzito wa ratili 300. Yaani kama kilo 150. Mifuko ya simiti 3. Na hiyo ni ngozi peke yake. Uzito wa ngozi. They would have to bring a pack horse. Itabidi walete kundi la farasi. Walete farasi wa kubeba mizigo. Up later. Wa baadaye. And get it. Na wachukue ngozi hiyo. Walking back to the spot where they left the caribou head. Wakitembea kurudi pahali pale waliwacha kichwa cha huyu caribou. Si walimwacha pale walipoona huyu. They picked it up. Wakakiokota. And carried down the mountain. Na wakakiteremusha chini ya mlima. To the place where Ed and Blaine were waiting for them with the pack horses. Pahali ambapo Ed na Blaine walikuwa wakiwangojea na farasi wa kubeba mzigo. Eagerly. Kwa kuta, matarajio makuu. Bill told them about his two sheep. Bill akawaeleza kuhusu vile wameua wale wanyama aliona kwa ono wawili. Then he said. Alafu akasema, Brother Ed. Ndugu Ed. You told me you didn't have a green checkered shirt. Uliniambia huna shati ya kijani kibichi yenye visanduku vya mbwa. I'm sorry I told you something wrong, brother. Samahani nilikwambia kitu makosa. My wife packed it and I didn't know it was there. Bibi yangu aliniwekea na mimi sikujua lilikuwa hapo. Getting his ni kama ujibu anabia leo bili unaitwa and thou knowest
Lot. Nawe ujui. Ni kama kizazi hiki hakijui kila bato kinae? Endelea. Kinaendelea. Nawe ujui. Getting his measuring tape out of his saddlebag. Atachukua fiti yake ya kupimia kutoka mfuko wake wa farasi. Bag nailed beside. Si wamebeba kichwa kito hiki. Bili akapiga magoti kando yake. Our bag nailed beside the caribou's head. Bad akapiga magoti kando ya kichwa cha karibo. He ran the tape up. Akanyorosha tape hiyo. One antler kwenye from pembe, the base of the skull. Kutoka chanzo cha pembe kwa kichwa. To the tip of the main beam. Hadi mwisho wa ile ile sehemu ndefu. In sehemu ndefu. But because of the way the antler curved. Lakini kwa vile, kwa jinsi vile pembe ilikuwa imejipinda. The tip kept slipping off. Hiyo tape ikaenda ikawa inaanguka. Nani anapima? Bad. Lakini kulingana na ono aliona mikono miwili imeshika. The second time he tried. Mara ya pili alipojaribu, Blaine reached down with both the hands. Blaine akaenda mwendea na mikono yote miwili. Blaine is Bisco, eh? Bisco. Yeah. With both the hands. And held the tape in the middle. Na akashikilia tape hii katikati. Bill elbowed Ed. Bill akamgonga Ed. Whispering. Akimnongonezea. See, there are those two small hands. Niona hiyo mikono miwili midogo. I saw in the vision. Niliona katika ono. With the tape in place. Na tape ikiwa imewekwa vizuri. Everyone leaned over to see the result. Kila mtu akainama kuona matukio. The tip of the antler, mwisho wa pembe, reached exactly to the 42-inch mark on the tip. Kabisa mahali tape kilikuwa imewekwa alama ya inchi 40 na mbili. Inchi 40 na mbili. That's how our God is. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Our God is precise. Wetu ni mkamilifu. He is to the point. Yeye anatenda alivyosema kabisa. Nasikiliza. Unaweza kuelewa ni kwa nini Mungu anasema usio geze wala usipunguze. Sababu ukiongeza neno na yeye hakupita mahali unaongeza hakupita kule. Sasa huko ni weke yako. Na hana kitu cha kutimiza ile umeongeza. Si? Na huwezi kupunguza. Sababu ukipunguza tena hata timiza ukipunguza. Ni kama Brana Mariona Ono anaenda kuombea mtoto, lakini hali si vile Mungu alikuwa ameipanga kwao. Ono. That was now subtracting the what? The why. Na iwezi kufanyika mpaka kila kitu kiwe mahali pake. What I'm trying to show you is how precise the word is. Kile ninachojaribu kuonyesha ni vile neno lilivyo kamilifu. You take it the way it is. Lichukue vile lilivyo. Unalichukua vile lilivyo. Hakuna kuongeza wala kupunguza. Sababu neno ni Mungu. Ni Mungu. Na huwezi kuongeza Mungu wala kumpunguza. He is his own word. He is the word himself. Yeye mwenyewe ndilo neno. Si ndio namna hiyo? He is the word. Yeye ndio hilo neno. He is the word. Yeye ndio neno hilo. Now, I want to give you a break, then we come back here. Now, nataka turudi hapa, saa saba kamili. I like you to be alert. You know, nataka kuwe alert. See, usiwe na kaa hapa, unachoka, unaanza kulala na nini na kadhalika, hatuje hapa kwa. We don't come here for that. Neno la Mungu lichukue vile lilivyo. Tena niwaambie jambo moja, you can be as bold as anything when it comes to what. Unaweza kuwa na jasiri kama chochote unapokuja. Hata pamuti. Waambie town mzima Yesu anakuja haraka. Na unajua anakuja. They can laugh at you, they can do this. Lakini wanaweza kukuchekelea lakini. All signs of a second coming are yeah. Tumwe tuombe tafadhali. Sasa saba kamili tuwe hapa, then I'll be able to release you all. Ni sawa?
Let us pray. Only be. Concerning us also, and Lord, we know when the time comes, we shall find ourselves exactly where your word said we shall be. We thank you very much, Lord, to know there is the Holy Spirit leading us. Therefore, Lord, now that we cannot, Lord, be what you never predestined to be, then, Lord, we yield by saying, be it unto us according to thy word. Heavenly Father, you demand that we believe and only believe, and we believe, Lord. Heavenly Father, we now realize we have no reason to doubt any of thy word, because it shall surely come to pass. Neither are we supposed to be ashamed of testifying of your word, because as long as we are saying what you said, oh God, one day you will back thy word, and we shall be found to have been true witnesses of the Almighty God. Thank you, Heavenly Father. Lord, create that confidence in us and boldness, Lord. Because we pray believing in Jesus Christ's name. Amen. Amen. The Lord bless you very much. Now, by your sasaba, thank you. Oh, lady.